once again. Wajukuzangwe, wajukuzangwe, mimi babu yen, lona disi nzuri na tabu nataka niwadisie, niwadisie niwadisie. Okay, tulia nisikie, hapo zamani za kale kulikuwa na mziki wa bongo flavor. Ulikuwa ni mziki wa vijana na ulipendwa sana, hasa hasa nao vijana kwa kuwa walikuwa wanajua kuchana. Mziki huu uliwashika watu wa kila rika, wazungu na waafrika, walikuwa wakiusikia wanaburudika, huku vinywaji wameshika. Lakini cha ajabu, wasanii kwa wasanii walikuwa hawapatani, kwanza jukwani mpaka mtaani. Hatukujua chanzo ni nani, lakini tulomba tu elimu amani. Japo walikuwa na kiburi, nyimbo zao zilikuwa nzuri, zikifunza jamii vijana waongeze bidii, wawe na nidhamu na utii. Lakini pia walikuwa wanalalamika, wanadhulumiwa, hawapati haki zao, japo nyimbo ni zao na pelekwa pelekwa na nyela zao. Hawa wasanii wakitoka kikao hawapati haki zao, mara nakuja wawili, mara nakuja 12, mara kesho yake wawili. Lakini leo mambo yamebadilika, baada ya miaka kibao kupita, mziki sasa umekuwa dini, wasanii kibao titiri, watu wamenawiri. Wasanii walikuwa wakali, nyimbo zao zilikuwa ni kali, lakini walikuwa wanazali. Kila kitu wa track kali, kila kitu wa track kali, lakini haifiki mbali. Swadanganywa juku zangu, kwa nini ni wadanganye? Wajukuu na nukuu, umaarufu ni sawa na harufu. Mziki huu ni utamaduni na hivyo hisia ziko mbinguni. Hivi mnajua wasanii waliuza albamu zao, wakapata mafao, wakasaidia familia zao, wakanua magari makali na kujenga mijumba mikali ya kifahari. Sema mbalimbali, ni wataje si wataje? Tunzo. Wapo wasanii walikuwa wakali, hawakupewa tunzo, wakabaki kwa gumzo kwa tungo zao zenye mafunzo. Wengine walitangaza vizuri na wakuwa na kiburi, wakapewa nafasi nzuri na uwezi amini. Hii ni serikalini hapa nchini, lakini Mungu aliwapenda akawachukua bila wao kujua. Wapo wasanii waliiga idea za wenzao, wakitaka tukajue migongo yao, kuamini macho yao, traki zao zikupiga bao. Wapo wengine walikuwa wababe, wapo wengine walikuwa wanyonge. Wanyonge walipokonywa mdomoni tonge, wababe walirusha ngumi wakaishia Lupango, akaonekana wote hawana mpango. Na nyinyi ndugu zangu, mkikua mkiima mtakuwa na jeuri. Enzetu sio kama sasa, wasanii stajini wanatembea wakishika suruali zao, wanaongelea madeni zao, wakatoto wametoa hela zao, wameacha kufanya mambo yao. Sisi tulikuwa tukijituma mpaka mwili unauma, narudi nyumbani umenuna, utafikiri umetoka kubeba chuma. Nani atakuja kuimba hapa? Muziki gani? Utaweza utacheza? Nini? Hebu imba nisikie. Kuna jambo na tatizo babu, nataka kuuliza. Watu wananisikiliza wazee, hasa vijana, kwa makini sikiliza. Mziki huu na tatizo, mbona wasanii wanachukiana kila siku wanagombana, au ndio laana? Sijui kama ni laana na tumwachie Maulana. Ukianza kushangiliwa mjukuu, ujiandae na kuzomewa. Enzetu ni kwa kazi, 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 kweli. Mshikaji wangu Remi na dendake Matimilo, utamwambia nini Azizo mtoto wa mjini? Sasa hivi anaimba dini, anadai hataki urafiki na mimi, anadai kanipiga chini. Mshikaji wangu Sade Jabu, sijui amepotelea wapi. Ile vijana bado wanamwakilisha, wanajua alipokuwa na tisha, na akirudi watampisha. Wajukuu, mnanisikia? Ndio babu. Hivi mlisha kusikia mjini, kuna mtu alikuwa mstari wa mbele, alikuwa anaitwa Nyerere, alikuwa mpigania haki. Rushwa alikuwa hataki, kwa maana Tanzania leo limebaki ndio nchi yenye amani duniani. Wazungu wenyewe wanatamani waje kufanya kazi na makochari, na hadithi yangu imeishia hapo hapo. Kalaleni kesho shule hapo.